sisinga pronokana haina commune haina mjike commune alafu ekanga bo besoin mathalan ya college au l'hôpital bakamba inu paro intercommunal et namna je ilijo finance manabanu sifanyi hazi mahambira ramwaye zikomoro sisi etabia hatu si ufanya ndongo batinakari rifikiri ejo waliba wandu hindi mapesa ngarjore nganda hubi panga bo projet chaque bo finance ma projet ze commune eno bijo libe mera au fond ekarlo anzara ngali namna ya shikomoro bimina ifikiri babi na batimana wana shama wa komoro alternative donc emila suso ngazija mathalan ngejo saidia hakuye commune ambre mfano silarma majlisi ya Jongwe yonge na usuli ya wahe msiru wa Juma mathalan ya Jongwe kwa sina problem ya Dangwe or ijonkini shiha maweni ngona problem ya msihiri ekari changanya maweni na Jongo eske ya daha ungejenda ufanye msiri ya maweni na wongo anzo fanye Bangwe donc c'est objectif keti sawa ekari dekante harmamiji parce que sisi akomora alternative kartukubali serikali nne harmwa issue antiti sama ngajo de harmwa détail programme ngajo supprimer ces gouverneurs ngajo ka région au niveau de chaque région ngazija ngajo ka région dar ani embude amani so embajini ne limani yo région nzima langwe hambu bambao itsandai washid yo région abili emitsami huli nembude ne amahame ne mbwanku yo région nzima 3 régions en juin il y aura 2 en mai il y aura 1 et Mayotte 2. Donc, Kali, Richindi de Belemaoud. Si c'est les communes au niveau des hôpitaux, parce que, le principe de base, il y a hâte, alors nous comme alternative, quand on fait un rongo, ça se passe au fanyo bahan. Shangar jo fait un rongo, raona za fanishiha. Par exemple, en Rwanda, on fait une expérience sur cas de transfert d'argent. Il y a une communauté de la diaspora, ils s'aident à l'hôpital. Leo mimi tina ujua kama na ubehema pesa mjini hayu ekanja shina namba kaba hadisi na monogram ka haini sa ujua beha mapesa vuvuni haukurani sima yabo eneronge darmo l'hôpital harmene bavu na kurani sima genzao yemi o mjini wajue gananzo rende de santé gratuit mais qui va contrôler et santé gratuit donc ekomini wajua ka wepa risufa hakamu ade kweli kajarambulisia wa ordonnance rabu gar décentralisé la gestion ya hospitalière ya quotidienne ya mwanadamu komoro sorte ya mutuelle donc ya bukatuti ya ukutuzi haku shangar décentralisé dans la centralisation. Et deuxième question et quand tu dis ni hadan ya husu upande za vote c'est vrai ze vote za komoro zinjizika wiji shamila ndongonda na zoni rema inonesi rangu 2002 rihundu système tournante et rangura hunde système tournante rihundu stabilité politique na hiyo ndio gaji handani ya développement économique parce que la stabilité wandu kwa jufikiri développement donc ekaleo samokana manzon ke candidat 2016 ndabo balo stabilité njokana ngabo voti batina ukutu batina kudeta. Et vote il y a 2002 il y a Gazija pakawiti tukan zwan comme ça vote c'est ka Komoro kati ya Zali Hunda d'ailleurs les deux challengers Kamali na Mrehemula Mradabi wa désisté on a fait vote à mascarade il passe mais il y a 2007 il y a amélioré il y a Balasambi au pouvoir 2006 il y a amélioré quand même parce que quelqu'un de l'opposition il a voté pas qu'à transparence. Pourquoi Ritsowana, il y a qu'à transparent. Ritsowana, ma organisme international, Wadje, ou à maintenir transparence, il y a Kaya, il y a 2006. Il y a des Djaboulabi. Là, nous, Ekaba, j'ai voté à Kiwiti Hali. Est-ce que Nganjo Haina Wakatiri Dokubaluka, il n'est Hali, Minsukubali? C'est des Halino. On a senti Pierre Haraka et votre zid, Bania Hibot Namamiche, Yahibiwat Sifulanga Yeche, Shadow Arayo wa Komorupia, Yabo Kari Hara et Zevotizo, Yabo Gadoshinda rebloqué. Et troisième question est préalable à 2016, ils ont riao. Marhaba, narishlia manyasi alipara manange na suala faringa na umrongo. Na manama Sayyid Abdullahi, kamchivu halisi,
izuambao yao mana mdungu onukaya ngumetrize ndondo isiasa komo na binga mshukurio abo bado mdungu komori hamandasi uramuondo ndondo zetumemba za po imahalana kanda lishimishi haku dajila wahanga za husule bwanisho la uhanse madepite harumwe tananta hema swalo marabu haude maane kamwa benze kama orereje bana huzone saabo kama alinga madepite mane uonesa urugo wahuandu wakoleti mwachaguwe ulege msano mitami uline mbude huandu wado yuko watoka wenji lana wando lumu alino wana depite mzima nisfale ilote inangalijiuzisa umoroni na huku njia hamunofu wa demokrasi umandu wa demokrasi ukolezi muke ilivyo tijibu halisi na tijibu halisi abu wauna zenongo hizo ngabona suala la vili tena wana kubaliana hamu mzungulio wa hezisiwa ni urukanga turnanza ngujo kanga bo kutpar eze kutpar tena heliza hansiwa nguono kanga bo buruma ilofungula kaulazimwe kanga bakisha harmonza unu wando munde suala wa munde chawa harma izo na babo kamcho kangu ele wondo ndondo izo na babo sele swala langu na kandani munjiliendo ndondo manangu ndilikindo haki harmwe decentralisation régionale inu ivumbu wao kitu handa uyeleze ikambo jushinda hedi ufikirio ya gestion ya kaulazimwe ifanyiwa eketa decentralisation régionale ifanyiwa harumwe eze kesi za kaulazimwe zikamweze eze region etartibu utoto efikira wandu wazima tufanye detournement de mana uzone sawo harumwa suala ukonga kumahala kukontsita kora minawe shamdo bakanga bombidi ndo d'accord uonesa ukaya kabati investissement ifanyiwa harumwa etakomorien demanda watu nchi RCT ukauzonesa kubana chamia mwanzo hambi ukaya ngabo société d'etat kanda investissement shanga zitauma pesa tuma shashi ujoka société ya hydrocarbure woberone monopole ya he carburant kabati concurrence ngujote na kema amwe yo société ilona gestion ya kumweti nemaji kabati concurrence izonga zitauma pesa tuma shashi watina uvumbu wa mapesa nchi yao tena yahusu harumeze pavillon la shikomori ize bato zidate pavillon komori watoma pesa tuma shashi ngawo 269 aboge ngawo enizeidia belina beli zitoma pesa menji shanga mdwanu kaya ngawo umavu uaminifu na witi ufanyiwao ne magomena wa hatu yunde mana isla receptive toshinda za njia wafanyiha investissement shanga mdwanu ka eze société d'etat mwanama Said Abdullahi manamdo nikawe ngune wando nondo hizo na gao na pesa ngali shai jumkinishi hamade ndio handa kufanya investissement za jurumu zifanyiwa harmandongo za exportation ha produire du produise harumwe maswala hapo hizo kwenda kumfagonga na haki shai zona kaza muhambe kama pesa munjo maswali ngayo manangu ndio pesa isitete economic ya njia komoro wakatraka uzora ya watu ekema pesa ya garu milo harmanzia za haki za investissement mswafini kama Morisi wa juri Parisa hawima Parisa Morisi wa ya Parisa harmumuja rakauyeshi wakati passport za kausiwa gejeto sawa ni mapesa njo Morisi wanabaje mapesa tumashashi na ende maboshoni yaliwa yangamiziwa amuve sholo marahazi madama Said Abdullahi izo ambao yabo na binga mimegoni mwandu wafikiwe izo ambao mananga mwele wa ndondondo ndizo harma maji meu yanjiwa mwe ikombeshe elino noze nongo nyezi nguna uzidite na uilezwa komori wajue ukaya decentralisation régionale wote ukutuzi wayetu yote separatisme shainde solution kwa lazimu rirowe harumba mada asuli ya koweti kuangamiza ntia hatu mahadani c'est la bilanga nongo yani tsikandani kushile marhaba ngamumo mnguru ke bazimana wandu pia wajonze hamu ya komoro tsikandani nenusika mimi jambo kana serikali kwa tunda mapesa sha ekambo fanyowe e budget de l'état oka pana budget d'investissement c'est vrai ces sociétés d'état wahana mapesa mali drokabiru mbwazi ndiabu tinauzirejei état bunku ya corruption harmwe décentralisation sisi nganonzo kana e région ne pouvoir central ngwajo hangisa amrugo mfano mili tukamle ngasina problème ya majina mwenje renga indépendance ruhundu EDC et groupe ya voiju que non shinde il est Comores ya 75 ne Comores ya 2015 on doit évoluer
sisi ngari pronoka na haina region wajuka na groupe ya hawe do alimenter et kenoka mécaniquement ou automatiquement ika inu sawa mathalan et kanga rumi yao géothermique harme mbude abukana rumi ya géothermique harme dimani balo jua Faransa amsoneka mfano dans les Val de Marne Bonneuil ngwarumio géothermie Champigny ngwarumio hydraulique ils sont département mijimili. Pourquoi si sur soit giri ou ka ekomor engagé kamili groupe ya voiju. Donc gardo décentraliser ces groupes en même temps gardo décentraliser ses responsabilités et région gardo kana 50% l'état central kwa kana 50%. Yabili de mahakama. Manabana tabu ya Komoro ngasina prison nzima rangu 75 ya tabaha 40 ans. Et prison de là où nabo wezi wenjeza wanadamu wenjeza. Yabili etribunali na ina uyo yabo kajakubali ukabani sisi evolue na kama wenjeza ati administration yonjeza et pire noka sisi kalundezi haina mwanamkomo wa mujoka jeshi manabanu et démocratie nganzo sécurité et justice nganzo sécurité batina sécurité leo juge ujoka ujujo mrom jini ujobibwa kenan kiri Komoro walo Komoro walo 856 000 habitants walo Manga walo à peu près 500 000 rikena police ne gendarme ne le jeshi 2400 police gendarme ne ma militaire ya Komoro pia 2400 sur 856 000 habitants yoma garimanga za seres wa washashi. Donc si singa nzuri enjeze engarenjeza namnaje ngarenjeza we police ikaungarjo sanganga ne gendarmerie. Et quand nous sommes en 2016, nous sommes en gendarmerie, les policiers, nous parlons force de sécurité intérieure, FSI. On doit assumer la sécurité intérieure. Maintenant, et justice, harmonie justice dans vos prévention. Et quand on va pire, vous voulez n'amener, vous avez la police va sécuriser. Il y a des danaï, il y a des tenté. Il y a bili, il y a des hiba, il y a hukumula. Gardo hansi tribunal spécial irangu. Wanu watwaliye wanu wanagamali ya daura rangu 75 parce que man kanon jodi waza rangu 75 hata 2015 ze 40 ans de règne rijua e mali ya daura zihibwa zenedahu haina mrudhwa maana rijua uka zo sensible vafanywa enquête ya patrimoine ya hahi e kari hunduka mru hade tourne mapesa mjuma 500 millions ngena shua ngari mnikome zimili afikiri amangu ya livo amarimbeho asule seida révoluer. Donc ils ont la zimarifikiri parce que haina ntibato mahakama yenti okejuhenda yabo yeneba la kana tendeze sécurité ya henti ritilekeze ngavo flewe ya bilikao e manama ranzore les années londoka ngavo flewe blotiju et code pénal ya Napoléon ranzore modifié engar modifié ndazi d'abord les rétroactivité des lois et qui droit changer shoka dure jedingoni or ngaranzo shere shile jedingoni yabili ngaranzo uri towe okay mahakama yoke na mhula en français haina peni ona limite ona prescription ona peni zisao izo ngaranzo ziye malam jomchambre bi mapesa en 1975 et kahafu sharla hewana hekana mbahanyu harine zitendwa yabonga ina malitazi ni mlonizo na mlambiye ekaine mwahula rimikeni et kati nanyi na mlike sirikali parce que yoti solution kama bamru hafu na yaibi mapesa daula et hafu walona muona wapprove warifi yo haki et kati ya hao sirikali ndo jo urenga e mali ya hao yabili etkana ya masharia toujours ngasina crimes zijiro Komori kao keti kondane haina mwanadamu ya viole mwana ulo tirma mahakumena mitano mwanamsha au mwanamume parce que wale bagage pour tous rangi Komoro haina mundu ya viole mwana tirma mahakumena mitano mwanamume au mwanamshe ngarjo castre elvumume na sama étude na sina wabasha au dormesha makomora alternative ma chirurgien walo prendre faire castration chirurgicale na wambokano na faire chimique c'est moins douloureux ça hana mnatoka wonti ngujo castrewa rivumwe kanofanya mrajina ezekrimizo ngizo nji Komoro donc et justice ya hadani de sécurité
eka harme mabavu mangasi wala mbwa kwa namna je rijo securizo widi o securizo widi ndasi. Marhaba. Donc hizo manyasi zirari gasina manyaso telefoni kabla unika zirari mnago. Manyasi ngarushia. Allô? Oui, ngarushia majie. ya nuhar wasi mara yari yoga no karfi mara ni wano wa siasa wa jumla mwe jiwa jawaru ndoa hasan wakati wa kawazaru wa ngwaro ni sema uso jawari ni ukaza gotiga zona hii gotiga zana zini wajawaji wariria upande wa ahidi wa administrative na upande wa administrative ya yota yetu bila yao amkani kimero ndo baba ngara ngara yao tete yechele mananya wala wa he bank mondiala ambaye hakuna mudo mwezi haweleza wangu komo hawani ya utaya bali yekomeni yoga hawe Afrika waanza tena watoe exportation ya kanti pesa ni wakomore kwa numero ya nobani ila vraiment ila ni tajribu fulani ndio ambapo kwa numero ya nobani kanti shina muda hata jipu kanti shina majitu wala anapara sasa ingarazoni itimara ingarazoni ni pesa ya hela mbao katu ila namna kando kwa dini taratibu meri ula ndio ya wiki kwa leo komo sasa ndio komo muda kustahashana harijua kaya de 10% de 30% ndio kana ndio harmoni ya komo hizo ndio kwa harmoni padini ndio kwa harmoni hari ndio ndio basi ndio kwa ndio kwa harmoni pale wali maji hata serikali kwa japo ndio kwa harmoni mmeta kwa wali kwa turendaje ainge na mwasia kwa ndio kwa amali ndio zada babanka ya yena ndio tizini tutera kuwa yena mwasia kwa ndio kwa kaka tushimewa ila mahutaji waliona wakomori walonizo c'est monter des fois pourquoi parce que déjà et là d'ailleurs pour les niveaux là comment on va pendant 30 ans 40 ans on va avoir une cotisation on va payer la mairie on va payer Paris on va payer c'est la question que le gouvernement a comment ils ont pas de l'argent ils ont de l'argent mais même pour certains gens même pas ils disent pas pourquoi marhaba manyasi ya majie na rishida manyasi wa sana gesida dila hera gobrango manyasi ga rishida assalamu alaikum wa alaikum salam tsengila mbabine kunene na bia hoda honi sisera dia hoda honi ranzi sisera ani wanadamu wa dini siasa hiyo wafanya kahama simakumoria simabahama saha kwa jasoma kwa nasoma kartu jua zafikira za sahari ya ndarendese kartu jua zafikira za billah za rendese na mwanyo kaifile ile hatu wasijaba rona watinga na kwa nana bahanu wajoka za mashiwa wadunda masode kwa hodar hoti marhaba kuna watu kaya banuza ndio na wanadamu walohashiri wewe ndio wanaanza walikaji hivi ndio na mwaka katika zile katika zingine ewa maka ekakuta kasala abo marhaba nzore marka non mitijibiole mzee wangu pasamba kalimo kala komori ya soti pia na zembio za hatu haina mwana mkomoru yasaidie balatikanza ni timizipo ya ususo ya heu wanuwiti wanuwiti ekale onga bomriaja nguhu niko mapesa itoya hahe subutumwa bekabomze inu kunundagu sikaona na wazi wangu la kurnevu ali de France sombo kana ekamono mru hala komoru haja ngumwansizoni mapesa na bo walo komoru ngwalinda orware mapesa na msubutimu msiseke ebanu hiho nyinji hata murubale umriko sisi lumbeshoni ngula siyo mijuza singarbe hao wangu abali yao warikomo pesa sisi lo hunu to yo lazima musiseka banu genzao esiasa ini hatsonti pia sisi komo alternative kati mrujombi kama pesa parce que komo ya hatsonti pia
mruna aje risaidiane vanisi mpaka mini waswili mimi ijo kisha mruna jina ya regeze fikira balie sha omwe haina mri yatsange emasio mzeolange na haki ambaye hatu pia sha naje ya silalo hahe ya makeni ya hatu nono na riwalilie Komoru ritidhulumiwa ngamreje problema ize voti pano hakika garantena amevote bandendo kwa sila administration bali shabanu ho baliansi ngenzomru ya tsungulwa no utsungulwa no wanadamu wa Komoru ekanga botirishi lazima rilaani zetrishi za jiri hili Komoru jojenda ki demokrasi c'est possible ba que demokrasi Komoru pourquoi haina mrundasi ya shemeze ya saidie ya laani haina mru ya votewa hauwiti hawadhulma kajonda uswani marhaba